kusema unataka kuunganishwa na maji. Kuunganishwa na maji sio kitu kigumu. Sijaendelea kwa sababu ya kwamba maji. Unacho takiwa kwenda ukate utambulisho wa serikali ya mtaa na nao ofisi ya DAWASA. Alafu utapatia fomu tajala kwa ajili ya kupatia maunganisho mapya. Hakikisha unapokea mjadala ile fomu na wewe ubaki na ushahidi kwamba umefanya maombi. Ubaki na ushahidi kwamba umefanya maombi. Ili uweze kufuatilia. Alafu haki yako ukisha kwa umefanya maombi unatakiwa ndani ya siku tano hapo mrejesho. Kwa kutoka mrejesho maana yake atakupatia makisio ili uweze kulipia. Kwa kutoka makisio ili uweze kulipia. Na kulipa sasa hapa mtunali kwa kulipa ndani ya siku saba za kazi unatakiwa kulipa kulipia mali. Wewe mtakapo ni mpesa kabisa. Na unahitaji kulipa hela yote zaidi ya ile utakayopata kwenye control number. Sawa eh? Hayo mchakato ni mpesa kabisa. Ni rahisi na kaweza kwa mpata kuunganika na huduma ya maji. Asante sana kwa hili. Ndio. Ingine kama mamlaka zingine unadhibiti moja ya udhibiti mkuu wake ni udhibiti katika sekta ya maji na usafi wa mazingira. Kwa maji ya udhibiti wa sekta ya maji kwa mujibu wa sheria sura namba 272 EWURA unadhibiti sekta ya maji kwa mfumo wa moja kuhakikisha kunakuwa na usalama wa huduma inayotolewa kwa maana ya ubora, lakini pia kuhakikisha watoa huduma wanaendelea kutoa huduma kwa maana ya mitaji, lakini pia kuhakikisha walaji wa huduma wanapata huduma ya maji katika mazingira ambayo yana mistahiki, kwa maana ya kwamba kama ni bei, ni bei ile ambayo inahitajika. Sasa katika udhibiti huu mara nyingi huwa tuna udhibiti huko katika maeneo mawili. Kuna udhibiti wa kiuchumi ambao tunasema economic regulation kwenye Kiingereza, lakini pia tuna udhibiti wa miundombinu na usalama ambao kwenye Kiingereza tunaita technical regulation. Kwa hiyo tunapozungumzia udhibiti kwenye sekta ya maji ni hivyo viwili. Tukizungumza kwa masuala ya udhibiti wa kiuchumi ni kwamba mamlaka zote za maji nchini zinapangia bei na EWURA. Hakuna mamlaka ambayo itatoa huduma bila EWURA kutoa kupanga bei. Huku tunapanga bei kabisa. Tukisema lita moja pengine kwa mamlaka ya maji ya Dar es Salaam ni shilingi hizi, kwa maana hiyo tunakuwa tumetoa sisi. Tunapanga na kupitisha bei ambazo zinaombwa na mamlaka za maji. Kama iko Dar es Salaam hapa, mamlaka ya maji yote ni DAWASA. Hao wote ndio leseni yetu ambayo tunawapa leseni kwa kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo karibu sana. Na unit moja ya maji bei gani? Unit hiyo inahudumiwa na mamlaka ipi? Iko hapa Dar es Salaam. Unit moja ya maji ni 1,165 kwa upande wa DAWASA ambayo inahudumia watu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na Pwani. Unit moja maana yake mfano na lita 1,000 au ndio 50 ya lita 20. Lakini pia kutokana na upangaji wa ile bei ndipo tunawafanya wawekezaji ambao hivi ni mamlaka ziendelee kuwa na uwezo wa kuwekeza katika miundombinu, katika ubora na katika utoaji wa huduma. Na maelezo yako yeye anasimamia mambo ya mamlaka ya maji, maendeleo yao na kitambo cha wakati mbali kwa mambo ya swali. DAWASA
au dawati wako chini yenu, pia anasema ndio. Nikwambia je, nini kama nini EWURA sasa unajua maendeleo yote ya mradi wa maji labda wilaya Udhibiti? Kwanza ni kibamba, mimi niko Makabe. Nafahamu kulikuwa na mradi wa maji wa mshikamano. Tenki la mshikamano limekamilika. Na moja ya maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa ni pamoja na Makabe. Lakini eneo lenyewe la mshikamano, mitaa yote ile ya mshikamano. Kwa sababu Makabe ni moja wapo wa mtaa ambao uko Mbezi. Mtaa Mbezi Makabe. Sasa huo mradi ambao umekuja na hiyo tenki kubwa, lengo lake ni kufikisha huduma katika maeneo yote hayo ikiwemo Makabe. Kuanzia pale serikali ya mtaa wa Makabe, lakini mpaka wananchi wanaoelekea huko Pigunagoe. Tunafahamu kupitia ufuatiliaji wetu DAWASA ina mkakati ya kuendelea kusambaza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni tunakushauri uwe karibu na ofisi ya DAWASA ya Kibamba, lakini na ya Mwingo, kulingana na eneo ambalo wewe utahudumia. Bila shaka pale mnahudumia na ofisi ya DAWASA ya Mwingo. Kwa maelekezo mali hadi ulisimama Wewe pia peleke maombi yako ya kuunganishiwa maji. Ulishajaza fomu. Kupitia serikali ya mtaa. Basi shirikiana na serikali ya mtaa mfuatilie ile ahadi iliyotolewa ili iweze kutekelezwa. Sisi EWURA tunafanya kazi kwa kushirikiana na wadau. Hivi ninavyozungumza, tuna mawasiliano ya mara kwa mara na mwelekeo wa serikali ya mtaa. Na hata tunapokuja kwenye ukaguzi wetu, pia tunawashirikisha. Lakini ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makabe na ya mshikamano vile vile. Ndiyo. Sawa. Kwa karibu sana EWURA, iko pamoja na nini. Mimi nikasema ndani ya mafanikio ya samasema mwakao ama nipite EWURA. Asante, tunafurahi kukuona. Asante sana, nashukuru sana. Asante sana. Nimejifunza na nimefurahi. Nashukuru. Sasa mtu anaanza kujiuliza mchango wa EWURA kwenye mamlaka za maji ni nini? Moja, unaweza kukuta mamlaka ya leo tunasema kwa mfano Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mamlaka ambayo inaonekana ni kubwa na inaheshimika. Lakini ni EWURA aliyoifikisha hapo. Kama amefanyia mifumo ya udhibiti ambayo inafanya mamlaka za maji kama hizo ya Dar es Salaam zinatoa maji kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Unakuta mamlaka nyingi sasa inapimeni ubora kwamba EWURA ameweza. Mamlaka kama Dar es Salaam huko nyuma inakuta maji ilikuwa inaweza kutoa labda, natolea mfano, ilikuwa inatoa labda kwa masaa 10. Sasa hivi inatoa masaa 24 au 23 au 22. Hapo nagundua kwamba hii mamlaka imefanikiwa. Mamlaka kama Dar es Salaam huko nyuma kila kitu ilikuwa inategemea serikali. Lakini sasa hivi inakusanya mapato yake, inajiendesha na mpaka inatoa gawio kwenye serikali. Sasa ile ukiliasesi hiyo, unaona EWURA ameweza sana kudhibiti hizo mamlaka. Sasa kwa mfano maeneo mengine ambayo Mtanzania ataona kwenye upande wa mbili, imekuwa na malalamiko huko nyuma. Mamlaka nyingi hapa nchini zilikuwa natoa bili za kukadiria. Sasa unapokadiria bili, umetumia Ankara, umetumia maji, hujatumia mbo maji, mamlaka nyingi inakuja kukadiria, inalipa. Lakini EWURA ikaweka moja ya masharti
kwamba kila mamlaka ya kupiga nafunga bila kwa wateja wake. Ikifikia tumekupa wewe ni mamlaka tuseme labda ya Dodoma, hujafunga bila kwa wateja wako, wakati unapoomba bei ya Huduma, sisi tutajumuia kwamba wateja wako wote wana bila. Kwa maana nyingine ni kwamba tutakupa ile bei ambayo inahusisha bila za Dodoma Huduma. Kama hujafunga bila, ina maana nakula kwako. Sasa kutokana na hilo, mamlaka nyingi zimepambana kuhakikisha kwamba kila mamlaka inafunga bili. Na ukishafunga mita, malalamiko yanakuwa hapo. Malalamiko yanayopatikana sasa hivi ni kwamba maji sikati. Lakini ili bambikizi kidogo inapungua. Lakini nako tumeenda mbali zaidi. Kwamba tumekuja kugundua kwamba kama wadhibiti ya Tanzania wanalalamika kwamba wanapelekewa bili ambayo sio halali ni kweli. Tukaelekeza mamlaka zote nchini kwamba usemaji wa mita sasa ufanyike kwa mwenye mita anakwepo. Usimwende kwa kumwambusha kwa kumstukiza. Hivyo kazini wewe unasema hapo. Lazima wote mwenye mita, baada ya kusema, Mtanzania huyu atapokea ujumbe. Na naamini kwamba mmekuwa mkipokea ujumbe kila mwisho ya mwezi kwamba mita iliyosema juzi inasema hivi. Ule ujumbe utakaa kama siku hiyo. Katika zile siku unakufanya wewe mteja uende kulalamika kwamba bwana bili yangu sio hiyo ambayo umeniletea kwenye ujumbe. Mnarekebisha, baada hapo anakuletea sasa bili ya kulipa. Sasa kutokana na hilo, kama mheshimiwa waziri wa maji, mheshimiwa Yesu anapenda sana kutumia neno bili bandikizi. Bili bandikizi tumekuwa tukihitimu kwa mazingira hayo. Unakuta watu wengi sasa wateja wote sio wao. Wateja wote wanapewa message kwenye simu kwamba maji yako leo tumia temuni hii. Unaharibika, unaenda kulipa uharibiki, unaendelea kunani. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tumevifanya kuhakikisha kwamba hawa Watanzania hawaumizi kwenye maji. Lakini pia EWURA imekuwa ikishughulikia malalamiko sana kwenye upande wa malalamiko ya Ankara. EWURA kama ilivyo kawaida ni taasisi ambayo imetengenezwa katika mazingira ya kitaasisi, lakini pia inaweza kuwa mahakama. Sasa usiperidhika na utoaji wa huduma ya maji na mamlaka yako, inatakiwa kwenda kwa yule mamlaka kwa bwana bibi yule lipa sio yenyewe. Akilazimisha kwamba ni yenyewe, unakata rufaa EWURA kwamba bwana nimepewa bili ambayo siriziki. Ikija EWURA, EWURA inakaa kama mahakama, inaamua na anayeshinda anaonekana ni nani kwa mujibu wa taratibu kanuni na sheria zilizopo. Sasa kutokana na hiyo, mamlaka nyingi unaweza kukuta siku hizi mtu akitaja tu EWURA zinababaika na zinatoa huduma ile ngumu, sababu sisi kama EWURA, moja ya shughuli tulio iliyoanzisha ofisi hii ni sheria ya EWURA sura ya 414 kipengele section ya 6 kipengele cha A ambacho kinasema tutoe elimu kwa umma. Sasa tumetoa elimu kwa umma sana, watu wameshajua uhalali wa malalamiko wa kuonewa. Sasa mamlaka nyingi ambazo zimekuwa zikitoa huduma zisizo, Watanzania wamekuwa wakilalamika. Na wakilalamika wakija kwetu wakikata rufaa, zile mamlaka zinalipa. Sasa unakuta mamlaka nyingi zinagundua kwamba zinaumia. Kwa hiyo zinaenda katika mazingira ya kwamba huduma inayotolewa sasa inakuwa ni safi, salama, bora na ile ambayo unatakiwa. Na tujue kama ni maeneo gani ambayo wamesurvey wakaona ni eneo la kama strategy. Yes. Kuna kijiji ambacho tayari ipo, sasa ni kijiji gani? Kijiji ya Udhibiti. Ah, Udhibiti. Kijiji pale ukipita mawengi kwa mbele kidogo. Kwa hiyo missionary. Ukipita pale kwa chini kule kuna source nzuri sana. Ambaye naye vijana develop. Lakini ni mali ya wanakijiji. Kwenye huduma za usafi wa mazingira, nayo ni kazi yetu. Ni kweli mamlaka nyingi hazijafanya bora katika hili. Kama tunavyojua mifumo yetu ya usafi wa mazingira ni ngumu kidogo, lakini bado tunaendelea na tunahamasisha mamlaka kuanzisha huduma ya utoaji wa maji taka. Tusiwe tu na eneo la utoaji wa maji ya kawaida tu.
lengo lote limelenga kumtua mama ndio kichwani, na sisi kama EWURA tunatekeleza sera hiyo ya kuhakikisha mama yeyote anakuwa ametua ndio kichwani.